the best student in TOT, after doing all the evaluation and marking their exams, the three exams, is Ibrahim Mukundi. So Ibrahim Mukundi, come for your award. Come for your grandma. The best student in counseling psychology certificate was Juliana Waweru. So that qualifies you to go for diploma. Haraka haraka. How do you get it? Diploma ni wengine tell you kia hinya. The best student in theology. In theology, you don't have a certificate, you only have a diploma. So the best student in theology, huyu mwanafunzi, alianza bere ya wale wote, wengine, haku graduate kwa sababu haku wamemaliza unit zake, akarudi. He is a very busy person. He is a manager of post office. And so he scored the highest marks, Joseph Maina Titus. So Joseph apatiwe makofi mazuri. Now let's go to the best student in diploma in counseling. This was one of the trickiest thing I have ever done to get the best student in that class. So lazima nikiangalia exam zao vizuri, niangalie practicum. Lazima nikiangalia classwork, niangalie mambo mengi sana. Kwa sababu kulikuwa na watatu ambao they were performing very good. Now the person who was performing very good in that class, I said there were three, but I had to pick one. So niagari baka handwriting. Tadoluri niko kushagurao. Niagari baka handwriting. Nikagari baka class attendance. Nutatira akirabi. Niagari mambo mengi sana. Because that class has very bright students. Lakini yule alishinda mambo mpaka ya handwriting. Alikuwa Aran Gitau. So Aran Gitau becomes the best student in counseling psychology. Na ara napigwe makofi. One of the greatest blessings kwa hii darasa la 2021 ni kuwa na walimu. We have high school teachers, we have primary school teachers, we have a head teacher. Hii darasa imejaa walimu. So they were very bright. Mwihore ima coffee. Very good. Sasa, we have, hizo ni za academics. So, tuliangalia vile walifanya mitihani yao. Na vile walifanya evaluation. Na vile walifanya classwork. Lakini kuna wengine lazima wapatiwe. By force, by fire. Kwa sababu walisoma kwa kujitahidi sana. We have the most sacrificial student. Kusema sacrificial ni kusema alisoma na alikuwa na miaka mingi. Huyu ambaye tumepatia hii zawadi alikuwa anafanya kazi kwa hospitali, akaritaya. After kuritaya akakuja kwa darasa. Na ni yeye ako na miaka mingi kushinda wale wengine. Wanakuita ila aliyakinya dada adita kapenya huyu ndiye kwa jagoshuka. Na nuo wakinyaga mbele ya shua kiyote. The most interesting thing alikuwa anafika kwanza. And so, the most sacrificial student was Joe Kengori. Eko Kengori. Niashario. Niwerehe. So, Joe Kengori receives an award for the most sacrificial student. You really sacrificed. Karibu sana. Oh, Kengori, eno niwe gotule tiyo mode, oka maito ka. Mwana no nyina.
Asante mno. So kuna mwanafunzi ambaye tuliangalia alikuwa anajitolea sana kutupatia chai. Na kwenda kwa kishini kuleta maji moto. Umesikia okay, kuhusu chai na maji moto? Na huyo mwanafunzi alijitolea sana. Udusho magadhini wake. Na kihoki ukia the most hospitable student goes to Nancy Wajiru, all the way from Shamata. Nancy ndo akutoya kasha ikiradhi. Karibu sana. Wadita moder, karibu. Nancy ari muhoreri muno kiradhi oragia shuria jega shina hadafu. So we very good. Now we have a gift for the best student in leadership. This student alionyesha a lot of leadership qualities. Mpaka when we were about to graduate aliuliza, pastor, kuna mwanafunzi ameshindwa kulipa school fees. So he was that committed with the students. Now that gift or that award goes to Joseph Maina Titus. Alikuwa leader wa darasa la Saturday. Ogo tokolea wadirikali udinabele kutokolea kanidhaine na udinabele kutokolea. So let's invite the wife of Joseph Titus. Mutumia wa judufu ni oke. Onotede ukumenya. Mwanake waku ni murugaru pio. Congratulations kumurugira. Karibu. Ni ahubu wa dhobe. Mudo yeto hiyo ingirene ni ahubu wa dhobe. Luz Joseph wake nyoba. Guti mudo gada kana akereke. Now we have an award for the most determined student. Turi muangati kwa na this student was so determined kusoma. Kwa sababu COVID ilipokuja, unajua kukua na kazi mingi ya kufanya. Kwa hivyo akapata mimba. So alipopata mimba, akaenda kusoma na mimba. Akiwa mjamzito. So akazaa bado anasoma. Aka graduate bado akinyonyesha mtoto. And that gift of the most determined student goes to Esther Washira. Aria gerenwa igire ya mwana na ya kiheo. Mudo kuthome muritu na stairs ishiore nikugeria ichiguo. Now hold on my coffee, you come at the stairs here, Morito. Mother Mogeshi and Amadako, okay. Mamu Aweha, you know, nice Takaribusana. I'll meet you on Yere Wokako, Mokogra de Toishi. Congratulations. Muriadi Kane. Now, wado wa Mrs. Kenya na Mrs. Universe. Mwa mada kumashio, ma Mrs. Universe na Mrs. Tourism. Na Mrs. Kenya na Mrs. Wout. Wado ukorago, uriawashi the last year, ako kana adhube, akagiru wawashi the mwakoyo. Etiguo. So, uriawashi the last year, tuna certificate yake omude, na tuna kiheoge yake omude. Tarutia muhei ya kiheo kina hadafu. Tumutila certificate adhi ya shulia wa Kenyo bega nage. Tuwasho katuwe na kiheo ya ke. Asho ki ari kiyo guwari ahube dhobe wa mwakoyo. Na the best student in 2020 was Ruse Kimani Joroge. Thank you.
Naketo ulikana Pastor Joroge yego huko. Pastor Joroge ulio hikieti Yeruse Kimani. Eko. Ako yako tuwa tuko ahuruo bisheno. Okay. Mwishi ilai hadoja. Rekaito rugame. Tadu keo kia musho kia nago aduma rugamete. So we had Rusek Wanjiro Kimani as the best student 2020. That's why tumambia simame hapa, ili apatiane the award to the best student wa 2021. So me as a lecturer and my fellow teachers, in fact I had to quote some niwaulize maswali kadha. At least so I can choose the best student. So nikaangalia examinations. The student performed very well. So nikaangalia, amesoma theology, na amesoma counseling, na amesoma TPT. Kwa hivyo amesoma vitu tatu. But ile what differentiated the student from every other student was this. Yeye, ile alisoma theology, na akasoma counseling, aliifanyisha kazi. Nasita kutama wabia ni kazi gani? Aliifanyisha. Alienda nje kufanya kazi. Alikuwa nakuja kunisubua, na kuniuliza kara antia kikinya haha hali mudu wa mute ilagi yatia. So nikaona potential yake anaweza kuwa a great counselor, a great preacher, a great pastor, a great theologian. So huyo mtu akuna potential. Na sasa wakiwa na Ruse, next year tutapatia kazi ya kusomesha. Mtakuja msomesha. Mkuja attachment msomesha. Yes. Now, the best student, let me get the lead. So the best student 2021, this award goes to Esther Duta Duku. So Esther Rabia Aquaria TV, ne? Damu di kereri yari, kai guatere, how nel tabo this year, the Shia Kiradi. Agadi kuto midia secondary school, kuma kanso, damu dikereria, gaiwa haure. In fact, damu dikereria, gaiwa tamino jicho the damu dhomidi tiri, nashi utidia weira. So she deserves this gift. Waro wa igirani yoshi yake, waro wa hadreti ni yake, waro wa riboru ya rutete, she deserves this gift as a best student 2021. Kato Hode, the best student 2021, Makofi. Not to get a Makofi, must your police. So we can have assist, please. Who brings a fire, ignites a candle, and makes it. Confused and torn, hold out your candle for all.
watu ambao wako nje na wako ndani ungetaka mwaka ujao wa 2022 ungetaka kuwa mwanafunzi wa shule yetu. Tunataka kukupatia kando. Hiyo kando iwe kukukumbusha ya kwamba umepata kauli ya kuwa mwanafunzi. Dokuma huko tena kitu, dokuma na kando. Akono ile kwa kama next year. Next year. No adwabe tuko kwa kwa kando shule. Adwa diploma mama ikale dunda, adwa certificate ile ya counseling. Ukai haha. Baba ulifanya certificate ya counseling. Uje na kosi. Certificate ya counseling ile kai haundi. Mmoja kwa mmoja wa. So adwa diploma mweko. Very good. Oko ya kando mwe unaegeria yani kwa magasho kwa kwa diploma. Sawa sawa. Dui na oko. Ili uko kwa kanda ile tu. Sawa. Ndio ndio jiko. Why can't you look at the last of the car? He called you a boy and the very good. The one again, the woman came to get the program. Very good. So, my father, you will not do that. Okay, you have a woman. So, as I tell you, okay, woman. Please, mudo all the way jam na within ye, matongo ito ni neliasi. Na no mende ukago goma, kansuri next year, kanage oje next year, kana TOT next year. Mudo all the ogeda ukago goma. Ogo kaha, oheo kado uinukie. Wodo ni aki, uge ni aki to? Gaigate duma, iti go. Ino ni aki gata duma ya olimo, niko da heo ka? Kado. Iko kata kusoma next year, mudo gozo na neliasi. Mwaza neliasi ya mchitoria kusoma, utakujia kando. Na kina wapi, hakuna dana. Kuja, dana kujia kando. So, mudu wote wada kuzo ma next year, please, nuna hayo kando haa. Karibu sana. Nekia suna chukua, unapatio kando, unakishisi. Na yuda kwa unapatia kando, utakutale, ilu muulize kama ataluti darasa. Ina wano mbule hile, bibi ya mbole wape. Chukua. So, kujia ni kando, mtuwe ni kata kusoma, kujia ni kando. Asante, kemudian kita kopi bagi ukas. Bodoh kita apa komponen yang kan? Yang kau dah dikurung. Bodoh apa kita apa komponen yang wajib? Bodoh makan soli, bodoh macam uji. Yang kita kan? Wajib kita kan untuk makan. Di mana pasar yang ada mana? Mana kita kan untuk hati? Yang naik kan? Kita naik kan untuk ini dia. Não pode, não pode.